Sani jo piny tu nigi ting' mapek. The cost of living has gone up. The people of Kenya are suffering. Gharama maisha imepanda. Punda si amechoka, punda ameanguka. Punda ameanguka. Punda ameanguka. Lakini tumesema jana, juzi Bwana Ruto aliongea katika bunge. Akaongea juu ya hali ya uchumi katika taifa letu. Mingi yale alisema yote kwa ni uongo tupu. Pengine yeye na sijui kama yeye alikuwa anafikiri Wakenya wanaishi katika kule mbinguni, kule katika ile nyota inaitwa sijui nini Mars. Manake yale yote ambayo alisema yalikuwa ni uongo tupu. Anasema gharama ya maisha imerudi chini, bei ya unga imerudi chini. Imerudi chini. Gorogoro je? Gorogoro je? Sasa nimesema moja ya sababu ya hali ya maisha kukua ngumu ni bei ya mafuta. Bei ya mafuta ya petroli. Juzi Bwana Churchill ametangaza ati sasa bei ya mafuta itakuwa shilingi 300 kwa lita. Ati kwa sababu ya vita kule Israel na Palestina. Lakini wiki hii Jumatatu, Rais Suluhu wa Tanzania ametangaza kushushwa kwa bei ya mafuta kule Tanzania. Na amesema kwa sababu ya ile vita Israel na Palestina, gharama ya bei ya mafuta imerudi chini. Watanzania wamerudisha bei ya mafuta chini na shilingi 30 kwa lita ya Kenya. Naona hiyo. Soko gani ambaye Bwana Churchill ananunua na Watanzania wananunua kwa soko gani? Soko ni moja. Soko ni moja. Mimi nataka kuambia nyinyi. Bwana Museveni amesema sasa yeye atawacha kupitisha mafuta yake hapa Kenya. Amesema atawacha kwa sababu gani? Amesema they do not want to pay Kenyan corruption. To pay because you are when Ruto alisema amewacha ametoa makampuni ya mafuta kununua mafuta kutoka ngambo. Anafanya kitu inaitwa G2G.